Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani. Kuna story moja mbili tatu ambazo nataka nipige na mzee wetu hapa wa busara. Anaitwa nani? Kutoka wapi? Tutajua kutoka kwake. Ninachokuomba tu uniazime muda wako na masikio yako, alafu akili yako utulize, kwa sababu huyu ni mtu ambaye neno lake moja ni sawa na chumvi. Mboga ikikosa hailiki. Na ukisikia neno lake na ukalifanyia kazi, una mafanikio hapo mbele kwa neno moja tu kutoka kwake. Kwa hiyo usibaki nyuma sana. Tega masikio yako. Mzee, shikamo. Marahaba, ujambo? Sijambo, habari ya saizi? Shwari kabisa. Ndio, na nakuona mzee. Hivi unaitwa nani? Naitwa Juma Kisaka. Juma Kisaka. Ni mkimbizi halali wa hapa kambini Nyarugusu? Mkimbizi halali wa hapa Nyarugusu. Asante sana. Mzee, watu wanakuona unafanya shughuli mbalimbali, lakini physically unaonekana kuwa kwamba ni visually impaired. Yes. Unaonekana kwamba ni kipofu. Kwanza kabla tujaendelea kabisa, tunataka tujue kwamba ilo tatizo la upofu ulilonalo ni tatizo lililokukuta ukubwani ama ni tangu uzaliwe? Asante. Hilo ni tatizo limenikuta ukubwani kama mwaka 2014 hapo. Ndio. Mwezi wa 5 ndio nilipata hiyo shida. Lakini sikuzaliwa hivyo. Asante sana. Na kabla ya kupata upofu, ni maisha gani uliokuwa unaishi, nikimaanisha shughuli za kawaida za maisha ya binadamu kama kilimo, biashara au kazi za professional, yani elimu? Asante sana. Kazi nimefanya vitengo tofauti tofauti, lakini haswa imekuwa ni walimu. Ndio. Naam. Umefanya ualimu kwa muda wa miaka mingapi? Nimefanya walimu kuanzia mwaka 1998. Kuanza 1998 kuja hadi 2007, wakati mambo yalipovurugika kule Kenya, basi ndio shughuli za watu zikakwama. Okay, sawa mzee. Na upofu uliupatia hapa Tanzania ama bado ulikuwa uko nchini? Nilikuwa bado niko kule kwetu. Ulikuwa bado uko kwenu, eh? Ulipata wapi akili za kuweza kufika huku, ama kwa tatizo lako hilo la kutokuona ulifikaje huku Tanzania? Ile kuna kitu inaitwa interpersonal skills. Ujuzi baina ya wanadamu na pia self esteem, ujasiria. Yaani unapoona hali yako si nzuri, kujikwamua ni jukumu lako. Ile kutosubiria watu wakufanyia kila kitu ambacho kinakusaidia wewe mwenyewe. Nilipoona hali yangu ya usalama si shwari, basi nikachukua hatua hiyo mimi mwenyewe, na kwa vile kuna vyombo vya usafiri nikawa ni mwenye kufika huko. Asante sana. Na toka ufike hapa kambini Nyarugusu, unaishi single ama unaishi na msaidizi, nikimaanisha mke? Nimewahi kuwa na msaidizi, mambo yakawa magumu kulitokana na outside interference ya watu. Basi ikawa ni ndoa yenye kubomoka. Lakini sasa hivi sijawa na mtu standby mwenye niko naye maishani, na hustle kivyangu hivyo hivyo. Ya, pole sana kwa hustle unazopitia. Unaweza ukaongea chochote ama ukaeleza chochote, maana watu wenye matatizo ya upofu ni wengi, ni wengi, ni mipango ya Mungu. Kutokana na tatizo ulilonalo la kutokuona, unaishi vipi? Make unamudu kabisa majukumu ya ndani kwako, alafu kuna vitu vingine kutokana na mazingira yetu magumu hapa Nyarugusu kama maji, moto, ni vitu vya kufuata nje ya nyumba yako. Unaishije kwa changamoto kama hizo peke yako? Maishani kuna falsafa moja nasema, the path of duty is the way to glory. Mtu ambaye amekuwa accustomed, mtu ambaye amekuwa na uzoefu wa kufanya shughuli, hata kipoteza kuona, bado kuna ile internal intuition, kuna intuition, connection ya ndani yake. Akiweka rhythm vizuri, kuna mambo anaweza fanya with that same balance alikuwa anafanya nayo. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa self esteem, ujasiri, ambao watu wengi upungukiwa nayo. Jambo lingine, kusikiliza sana stigma, unyanyapaa, ina affect somebody's what? Self esteem. Alafu inalemaza
performance yake. Kwa mimi performance index yangu naweza sema imekuwa nurtured by the determination to see things are getting done the right way. Alafu kujipatia self motivation. Na mbali na hayo pia kwa kuzingatia sikuzaliwa kipofu. Kwa hiyo bado ile pictorial image nilikuwa nazo kabla kupoteza uwezo wa kuona bado zinaweza kuwa harmonized into my present situation na mambo yakawa shwari. Haya, asante sana. Na pamoja na vyote hivyo unavyotumia habari za uwezo wa akili ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, hakuna changamoto kama ajali ndogo ndogo za ndani, nikimaanisha moto ama kitu umekinunua kwa gharama kwa sababu ya kutokuona ukakipitia kikavunjika ama kuanguka ama kumwagika. Changamoto ndogo ndogo kama hizo waga hazikutokei unapoishi peke yako ndani? Asante sana, swali zuri sana. Kwa kweli hizo ni changamoto ambazo mtu yote ambaye ako na visual impairment zinafaa zimpasi, anapaswa kukutana nazo. Lakini with care, hata umeme, unaona umeme anakuwa amechora zile mifupa ya watu kuonyesha ni hatari. Something that's dangerous ina introduce in you a culture of carefulness. Kwa hivyo unakuwa you exercise caution and care when you are attending to issues zenye zinakuhusu. Kwa mfano ajali zile, mazingira ambayo ungali mgeni ndani, it can be a challenge. Lakini mazingira ambayo umekuwa accustomed, umeyazoea vizuri, you can always keep them under control. Asante sana. Na Juma ni msomi kama tulivyomsikia, amepitia mambo mengi, lakini experience yake kubwa sana ipo upande wa kufundisha, manake ni mwalimu. Juma, walimu wako umechukua muda mrefu kwa kufundisha secondary, university, primary au nursery school? Nimesomesha sana primary and secondary schools. Primary and secondary school. Naam. Government or private? Private na at some point government. Naam. Okay. Na tukiacha ujuzi wa sayansi, manake elimu hizo tunazozizungumzia hapo, pia kuna kitu inaitwa imani, yani dini. Unaamini dini gani katika dini zote ambazo ziko duniani? Mimi naamini kuna kitu inaitwa monotheism, Mungu mmoja ile. Dini yote nayo preach hiyo, mimi naona wako sawa. Lakini kulikuwa na mjadala ambao niliukuta katika neno la Mungu. Ndiyo. Idadi ya wana wa Yese babake Daudi. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 2:13 nasema walikuwa 7. Samueli wa kwanza sura 16 nasema walikuwa 8. Kwa hivyo hiyo ilifanya mimi nikachange my own names kuwa Juma Kisaka Salim. Ingawa mimi my names are Douglas Kisaka, sawa? I wanted to attract the Muslim fraternity kwa hiyo discussion round table. Kwamba can there be a problem with the Bible as it is ikiwa one area inasema 7 sons, ingine inasema 8 sons, wakati Methali 11 mstari wa kwanza inasema dishonest scales are a disgrace to the Lord. Dishonest scales, mizani sio lingana, ni machukizo kwa Bwana. Ndio. Kwa hivyo tulikuwa nashangaa watu wa imani nyingine, how will they perceive that? Wakisoma only those 2 passages of scripture, tukaona inaweza yumbisha people's faith. Kwa hivyo nilikuwa in a deep discussion. That's why I took on the names Juma Salim Kisaka, kuonyesha I'm not partisan. Yani mimi ni mtu ambaye anajaribu kuleta all people on the round table, sawa? Nafanya kazi ya Mungu. Naam. Kuleta vijana wote on the round table ku discuss emerging issues na cross-cutting issues even in the world of religion. Asante sana. Na tunaishi kambini, ndio tunapata chakula kidogo kutoka shirika la kuhudumia wakimbizi, yani UNHCR, lakini navyojua au navyozani, maana na mimi ni miongoni mwa wakimbizi, ni chakula ambacho hakikizi kabisa mahitaji ya binadamu kwa upande wa lishe. Unaishi vipi kuhusu kubadilisha chakula? Maana nahisi kubadilisha chakula ni mpaka pesa kidogo ili uweze kubadilisha aina ya chakula ambayo tunaipata. Hiyo changamoto unapambana nayo vipi, Juma? Kama unavyoona hapa kwangu na lima, nilikuwa na matumaini ya kujikuzia hata mboga za majani,
maharage, yale matawi yake ya mkunde, lakini kidogo kuna challenge kidogo ya cooperation kutoka from the neighbors, inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo mimi najaribu kutumia my preaching skills, uwezo wangu wa kuhubiri injili. So yale matoleo, sadaka au nini inachotolewa, basi na supplement deficit yote yenye naweza kuwa nayo kwa budget. Pili, kuna wahisani ambao hufika mara kwa mara. Kama tuna sabuni, unapata umetugawia ka sabuni. Ndio. Thirdly, mashirika yenyewe. Kuna wanatupeanga sometimes relief mara kwa mara. Ndio. Helpage International inaweza pata wamekupea kabasha, kwa hivyo inakusupport in a way kwa njia fulani. But the help is still very little. Yeah, so that's why we try to put ourselves mahali ambapo we can do what? We can benefit other people na wao pia wakaturushia benefit kidogo. Ya, asante sana. Hiyo ni halali kama unaamini neno la Mungu wanachokisema Juma ni kweli. Kuna watu kabisa maalum wametengwa kwa ajili ya ya kutangaza tu neno la Mungu bila kufanya kazi nyingine, na mengine yote Mungu anawazidishia na wanaishi kabisa. Hiyo ni halali anayosema Juma. Sasa Juma, kitu kimoja kinachanganya watu ubongo, wanasema Juma ahoni. Hapa sasa wanasahau kwamba Juma hakuzaliwa kipofu, Juma haliwahi kuona kwanza. Lakini Juma ana preach tofauti na mahubiri ya watu wengine. Juma anaongea neno kwa ufasaha wake, anatoa maandiko ya Biblia kwa ufasaha wake kama ilivyo. Juma, Bible umesoma teolojia ama una ujuzi wowote wa kufundishwa na mtu, ama ni uwezo wa Mungu amekufanya kwa hivyo? Biblia nimestudy on my own. Yes. Na kwa msaada wa watu pia. Ndio. Kuna zile Bible classes walikuwa naalika watu mjini Nairobi pale. Kama unajisikia kujadili Biblia, yani kwenda kusoma, kufanya mjadala wa neno la Mungu. So I used to be very good in attending that. Yes. Kwa through that na kukutana na watu wengine tofauti, exchange of ideas ikatokea. And as a result, nikawa na uwezo wa kuperfect my biblical understanding. Yes. Kwa hivyo ikanijalia skills zangu personal za kuwa in a way that naweza soma nile neno precisely na kupreach exactly the way it is. Naam. Na ukiwa una preach, kuna mtu anaweza akawa amekosa sadaka, lakini hata mdomo wake ukakublessi, akasema ubarikiwe, God bless you, something like that. Akasema unapokuwa unahubiri Juma barabarani, kweli kuna baraka hata za mdomo ushawahi kuzisikia kutoka kwa kijana, yani sauti ya kijana wa kisasa anasema ubarikiwe? Ushawahi kusikia kitu kama hicho? Ni chache sana, kuna select few. Kuna vijana wachache. Like most of the time vijana unajua wana associate mambo ya Mungu na wazee hivi. Ndio. Vijana wana mambo yao hayahusu imani sana. Ambacho ni kitu, ni cycle we are trying hard to break. Ndio. Kuonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa watu wote, na kwamba anahusika na kila mwanadamu tokea tumboni mwa mamake. Ndio. Kwa hivyo hiyo ya kusikia verbal expressions of appreciation zimekuwa far apart. Lakini from elderly people, kutoka watu wazima, inakuanga kweli wako na good returns. Akiwa nao kuelewa zaidi ni elderly people. Adults. Yes. Naam. Asante sana. Na Juma, wewe ni mwalimu. Kuna kitu ambacho nataka ni kuweke wazi, kwa sababu Mungu kwa sasa ameamua jicho lako lisione kwa sasa hiki kitu au kioni. Kuna hiki kitu ambacho, ama hii kauli masikio yako yanasikia, kuna kauli nasema watoto wa mwaka 2000. Watoto wa mwaka 2000. Kusema kweli hii generation ya mwaka 2000 na kuendelea mpaka hivi tulivyo ni generation ambayo ipo complicated na iko different kabisa na generation zingine ambazo zimepita. Sisi vijana wa sasa hivi wa mwaka wa 2000 hautuoni. Nataka nikuhadisie kwa kifupi ili wewe kama mwalimu utapata something to advise, something to counsel them. Tuko tofauti. Zama zenu ilikuwa ngumu sana kuona mtoto mdogo ana msabai mkubwa kwa mkono, yani distance. Siku hizi vinafanyika. Ya mtoto anaweza akakupita akakupa hai tu ya distance, usipojibu ni kivyako. Zama zenu ilikuwa mtoto asipite
bila kuacha ameamkia mkubwa. Lakini siku hizi hivyo vitu hatuvijui. Unaweza ukawa unadai huyu mtoto asalimiani, mtoto akamwambia kwamba kwani salamu inaongeza nini maisha ya mtu? Tusiposalimiana maisha hayaendi. Yani anaonyesha tu tofauti wa maisha ya zamani na ya sasa. Vijana wa sasa, sisi hawa tunaowasema watoto wa 2000, hata mivalio iko tofauti kabisa. Unakuta kijana anasuka, kijana amejaa tattoo mwili mzima, kijana mwanaume anavaa pini za masikio, anavaa pini za mapua, kijana mwanaume anavaa nguo, akivaa suruali na sio suruali, muda wa kuivua mpaka avuliwe na mtu peke yake hawezi. Ukiacha hiyo sasa, kijana wa kisasa kwenda kulala na mwanamke ambaye yuko kama mama wa mama yake imekuwa ni fashion, imekuwa sio zambi. Hivyo vitu Juma vinafanyika sana tena hadharani kwa sasa hivi, na wewe ni mwalimu mwenye experience ya kuanza kufundisha zamani na mpaka sasa bado unafanya kazi yako kwa kujitolea. Jaribu kuongea chochote, jaribu kusaidia chochote, jaribu kutoa msaada wako, tuende kama tunaweza tukaokoa generation. Naam. Asante sana. Vijana wetu partly they are not to blame themselves. Sehemu ya kwanza hawezi laumu. Ndio. Mazingira ambayo wamekulia ndani yamekuwa yaki-experience constant changes. Sio tu geographically. Unaona tu viongozi wanaenda sijui wapi mkutano global warming. Yes. Socially pia, culturally. Mmekuwa tunasikia maadili, kuna ile mitandao ya kijamii ile. They are very productive and very fruitful mitandao ya kijamii. But they can also be dysfunctional kwa mtu ambaye ame-approach in a wrong sense. Ndio. Mtu ambaye ameenda pale kuharvest what's not right, unaona? Yeah. So inaweza changia moja kwa moja katika kudorora kwa maadili. Kwa mchango mimi naweza nikasema ndio huu, kwamba kulingana hali ambapo ipo kwa sasa, kitu kikubwa duniani, kuna msemo tuliosikia chuo kikuu huko, kitu kikubwa duniani sio mahali mtu yupo, bali kula na kuelekea. Kwa it's up to individual choice. Ni maamuzi ya mtu binafsi kuona jamani mimi maisha yangu yataishi hivi na nyumba yangu itaishi hivi. Future. Mtu mwenye kufanya decision making. Ile element ya decision making ni nzuri sana. Element nyingine ni conflict management. Unapotaka kufanya maamuzi, kuna conflict iko mbele yako. So utakopi kila kitu unaona tu. Uwezi zuia ndege kupaa juu ya kichwa chako, sio? Ndio. Na unaweza wazuia usijenge viota ndani ya nywele yako, unaona? Hiyo inawezekana. Hiyo ni aspect ya conflict management. Kuna teamwork. Kuna ukisoma Ulaya kuna watu kama Alexander Fleming, watu ambao walifanya groundbreaking discoveries. Ndio. Walileta uzinduzi in the medical fields, ndio? Ndio. Wakazindua penicillin. Vijana wanakuwa innovative, wanakuwa in the act of wanting to discover new things all the time. Kama Marekani kuna cross gender, watu wanahamisha jinsia kutoka mwanaume kwenda kuwa mwanamke. So these things can affect our young people as well. So all we can say ni kwamba we wish them well, lakini tusiondoe ile parental advisory. Ndio. Lakini you cannot stop young people to do what they want to do, unaona? But you can guide them and counsel them into better decision making. I think that's what can be done to rescue situation the way it is. Huo ndo msaada wake Juma kwa sisi, maana hiyo hali imekuwa tete kweli Juma. Siku hizi binti wa miaka 15, 14 yuko nyumbani na watoto wawili, amezalishwa watoto wadogo tu, wanalea watoto wenzao. Ni kwa sababu ya kutokuelewa. Alafu kuna hiyo kitu inaitwa utandawazi. Wewe umezaliwa kwa mila ya kwenu, alafu mila ya kwenu inafika hatua unaizika, unaanza kuadapti mila ya watu wengine. Hicho ni upbringing, malezi ya watoto. Sinikwambia dunia kuna mabadiliko mengi sana. Ndio. For example, kulikuwa zamani watu wanazaliwa na kulia katika nchi zao, sawa? Ndio. Sasa hivi ukimbizi ule, unaona kutana na watu ambao ni total strangers. Mila za watu zijui, unaona? Ndio. Mtu mara nyingi akitoka mahali penye ni kwao, ile community policing inaisha kwake. Anakuwa huru, si ndio? Ndio. Mambo yenye asingefanya kwao, sasa atafanya mbele ya nini, kwa sababu amepata hiding. Kuna conditions that zina encourage breeding of
wrong attributes in our young people. Strange environments, new environments. So it's up to governments to ensure that unnecessary movements of people from one place to another Yes. are highly discouraged. In a way ya kulinda na preserve zile cultural heritage ya vijana. Otherwise, upbringing ya watoto itaendelea kuwa matatizoni, and they are going to live by what they think is okay according to the environments. Yeah. Asante sana. Na kuna kitu ambacho nataka niulize. Mtoto wa Neema TV ni yetu sote. Hapa ni nyumbani.